tutaweka hazina maalum, special fund ya wafanyibiashara wa chini, wale wa micro na small enterprise. Tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali kuinua biashara ya mtu mkenya wa kawaida, mkenya mdogo. Leguo, tumesema vile vile agenda yetu, tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo. Tumesema mbolea tutapunguza. Mahali Mwai Kibaki alitusaidia tukafikisha 2,500, hii mbolea ambayo iko 6,000 saa hizi tutarudisha pale 2,500, ndio kila mkulima haweze kuongeza mapato yake. Neguo, kama wewe ni mkulima wa chai, kama wewe ni mkulima wa kahawa, kama wewe ni mkulima wa avocado, wakulima wote, ili waweze kuongeza mapato yao, tutawasaidia na mbegu ya sawasawa, tupunguze gharama ya mbolea, na tuondoe mabroka na makatel wale wanaangaisha wakulima, ili kila mkulima apate bei ya sawasawa ya mazao yake. Nasema tutakuwa na guaranteed minimum return ya kila mazao yetu, ili mkulima kabla hajaenda shambani atajua akivuna kahawa, kahawa kilo moja ni shilingi ngapi. Akivuna chai ajue chai kilo moja ni shilingi ngapi. Akiwa na maziwa ajue maziwa kilo moja ama lita moja ni pesa ngapi. Ndio tuweke usawa na kila mkulima aweze kujua ahead of time kwamba atapata bei ya sawasawa, ndio aweze kuzalisha kilimo zaidi. Hiyo uchumi tunapanga, tunaanzia pale kwa vijana wa taifa letu la Kenya. Tumesema tunaweka bilioni 100 ya kwanza kwa mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya vijana wetu wa Kenya, vijana wa Nyeri wakiwa ndani yake. Leguo, tunaelewana? Tuko na zaidi ya vijana milioni 4 Kenya, wamemaliza shule, wako na certificate, diploma, na wengine hata degree, lakini hawana ajira. Hatuwezi kukubali ati watu watuambie ati tupange kwanza kuongeza vyeo ya viongozi. No, tunapanga kwanza mambo ya ajira ya vijana wetu wa taifa la Kenya. Neguo, tunaelewana? Madera, tunaelewana? Nyeri, tunaelewana? Munasema tupange kwanza ajira ya vijana, ama mnataka tupange kwanza vyeo ya viongozi? Vyeo ya viongozi ama ajira ya vijana? Vyeo ya viongozi ama ajira ya vijana? Ajira ya vijana, sio?